Nakwambia hapa ni Home of Talents. Tuko na wasanii kibao, tuko na wasanii kibao ambao mtazidi kuwaona hapa as time goes by. Na sasa hii ikiwa ni Friday Bashment, nataka nikuletee msanii mwingine hatari. Msanii mwingine hatari anaitwa Wizzy Brown. Wizzy Brown, Wizzy Brown. Sijui kama uko ready. I don't know if you're ready ukiwa pale nyumbani. Yeah. Wizzy B. Ni deke lini penzi lako moto. Aya moto. Una vile natetemeka. Umejazo pendo. Bara mwezi nuru katika. Kakibina unyambie. Oh baby wataka nini. Nitamiriki upendo wako. Upendo wako. Upendo wako. Tempishe ni mbwa dharani. Bongo rumba. Asante sana. Anaitwa DJ Kaboom Pondy Dex. Na upande wa kwangu hapa naona niko na msanii hatari sana. Unaitwa nani mwanangu? Eyo wasanii, naitwa Wizzy Brown. Yo, nimetokea pande ya kwetu hapa tu Dharaka jo. Ah, Dharaka leo umeamua ni bongo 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 tu, mapenzi tu. Mapenzi mwafanyia nini huko Dharaka nidhi jamani? Eyo jo bana, ni kubambana tena kufurahishana jo. Hey, mapenzi huko inawapagawisha sana eh? Bana. Okay, na ulianza muziki lini na mbona uliafanya muziki? Bado nilianza muziki nikuwa darasa la 4. Hapo ndo nilijiona kuwa na kipaji tangu ule utotoni. Na baadaye nikaja kugundua kumbe naweza nikafanya kitu. Haya, kidogo kidogo, mafans pale nyumbani wanasema usikiki vizuri eh? Shika mic vizuri. Vizuri eh? Alafu ukue audible enough wasanii wakusikie pale nje, pengine kunaye anataka kolabo. Na pia mademu najua unaweza angukia bibi pale. Haya. Okay, ulianza muziki lini na mbona unafanya muziki? Ulianza muziki bado enzi za mbali sana. Ndo nilianza muziki na baadaye nilikuja kugundua hapo ninaweza kufanya kitu tena, sio? Niliweza kupambana sana kwenye hali yangu na maisha yalikuwa magumu sana, lakini baadaye nimeweza kufanikiwa kufanya ngoma moja. Oh, so kwa sasa hivi uko na ngoma moja eh? Uko na moja tempisha. Yaani ngoma moja na ushafika Friday Bashment. Bana. Ah, nakwambia you are very lucky and that's it, tunawaambia Wero TV kwa hapa kuweza kushikilia talanta. Huyu jamani ngoma ya kwanza ashajifikisha hapa. Unaweza ambia nini yule msanii bado anatamani kufanya ngoma moja kama wewe? Unaweza mwambia aje akiwa pale nyumbani? Bana, mimi ten karenji msanii mwenye bado anajiamini na kipaji. Asipuuze hata kidogo jamani. Kila hali ni kujituma, tupambane sisi yani, usichoke. Mungu atakutoa kwa njia zako. Okay, umesikia? Lazima pia Mungu akuwe kwenye mipango zako.
Okay, kama unataka kuwa msanii lazima uweke Mungu mbele, si ndio? Okay, okay. Sasa nikuulize swali moja. Hiyo muziki moja umefanya. No. Umerekodia wapi na ulipata matatizo gani kurekodi? Kwa ufupi nimerekodia muziki kwa producer wangu Eomedi hapa Tumeru. Bado nilipitia changamoto mingi sana kumpata Eomedi. Nilipata FB kama producer na bado nimekuwa nikimfuatilia sana, maana amekuwa kwa lebo ya Watanashati Classic akifanya muziki pale. So mimi nimekuwa nikimfuatia, nikisikiza ngoma zake, bado zina hit poa. Producer anacheza ngoma fiti kama kina Eliza na producer wengine. Natamani pia nikapenda job yake. A big shout out to Eomedi pale nyumbani, pale nyumbani. Najua natuwatch, namuitanga Prosenga. Prosenga, mambo vipi? A big shout out to you. Sasa ni msanii mgani unaangalianga hivi unasema, eh, jamani ningetaka kuwa kama yule msanii? Nakwambia Konde Boy bana, Konde Boy ningetamani kuwa kama yeye. Oh, Konde Boy? Naam. Okay, isipokuwa Konde Boy. Hapa Kenya kuna msanii anakuinspire? Wengi sana. Anani mmoja? Tutajie mmoja tu peke yake. Hapa Kenya. Hapa Kenya ningetaka kufanya muziki na Bahati. Mwingine tu hapa arodi yetu na Sizu Murume yani. Ah, big shout out na Sizu. Huko na jamaa na kuangalia. So hopefully very soon mtapanga kitu mfanye ya jamaa aweze kufurahia, manake amekuangalia for long, si ndio? A big shout out to you. So ningetaka uweze kufanya kitu moja hapa. Uweze kunifanyia kitu moja tu simple. Nataka uweze kuwapatia social media handles zako, alafu salimia watu wawili watatu. Hiyo muziki ambayo tumechezewa hapa yako uirudie tena watu waifahamu, alafu tuende to the next session, si ndio? Aya, social media na watu wawili pale wa big up. Okay, yo wasanii na mashabiki zangu, naitwa Wize Brown, nafanya Bongo Flava. Bado ukiingia pale YouTube utanipata, na leo nimetoka kuachilia kibao kingine ila sijafanikiwa kukileta ama kukeka hewani kidogo, yani kumekuwa na tatizo, lakini msichoke, bado kitakuja. So unaweza ukaingia pale YouTube, unaweza search Wize Brown utanipata. Tempishi kwa pale tena ni moto sana wadai. So wadau, rafiki zangu, mashabiki zangu, msiache nyuma na msibandoke. Uze Brown tazindi kuongea na nyinyi. Uko na mtu? Niko naye. Uko naye? Msalimie. Bana, I salute you my babe Glory. Niko hapa leo Weru TV. Nakupenda sana, siwezi nikaficha maana sawa mpaka unasikia kwenye ngoma nimekutaja be. So namsalimu tu na papangu Jim. Namsalimu papangu Mteti na wale wako pale karibuni yote ninawasalimia. Mamangu Wize na kila mmoja. Asante sana Bibi Girl, umesalimiwa na wazazi pale nyumbani. So in the meantime nataka Wize kutupatia hiyo ngoma yenye umeperform hapa tena. Maanake ni ngoma kali sana. Zidi kujituma. And trust you, mi utaenda mbali ukiendelea kujituma. Safi. Okay, karibu sana Weru TV anytime ukiwa na ngoma mpya. Na sasa hivi nataka kuachia DJ Kaboom. Nataka kukuacha kwenye mikono ya DJ Kaboom akupatie muziki safi. DJ Kaboom. Cha. Uze B. To no more you. Uze B. DJ Kaboom. Dekeri ni penzi lako moto. Aya moto. Ona vile natetemeka, umejazo pendo bara mwezi nuru katika kakibina. Uniambie, oh baby, wataka nini? Itamiriki upendo wako. Tempishe nimbo hadharani, bongo rumba hadharani, genge ipo hadharani. Tempisha nimbo hadharani, bongo rumba hadharani, genge ipo hadharani. Nilivyokuwa ning'are, nikupende, wenye wivu wajinyonge, ayayo wajinyonge, mambo kiwa ni hivyo. Sitopinga, sitokata, kakibina uniambie, oh baby,
wataka nini? Umejaza upendo bara mwezi nuru katika kakibina uniambie. Oh baby wataka nini? Tempisha nimbo hadharani, bongo rumba hadharani, genge ipo hadharani, hadharani. Tempisha nimbo hadharani, bongo rumba hadharani, genge ipo hadharani, hadharani. Baby Gloria Dharani, Mama Wizi Dharani, Autempishe Nimbo Dharani, Papa Jimo Dharani, My Baby Gloria Dharani, Mama Wizi Dharani, Autempishe Nimbo Dharani. Yes, asante sana, asante sana. Wizi Brown. Nambia, nambia. Yes, naona unajita Wizi Brown lakini kidogo. Anyway, zidi kujituma, zidi kufanya mziki safi, na anytime ukuwa na mziki, karibu Friday Bashment. Nashukuru. Okay, asante sana. In the meantime, Mothegeri Owero TV ni masaa ya Hype Session, tukimalizia, na wacha mikononi mwa